guys, hapa ni Mungai Eve's birthday. And it's only invitees only. Ndani ya Mungai Eve's birthday. Just look how beautiful it is. Only invitees on Mungai Eve's 23. I know, me and know about Jesus works. You see? Jesus stands so, Invitees, I think it's only for invitees. You can let it so, Say hi. Hi, what's up? I'm fine. And the building. Umejipanga aje leo? Ni gift. For you to be invited is a gift. Yeah, I'm going to watch. Surprise me gift. Okay. So, dance leo? No, dance. Okay. Where is the birthday? April. So see, I'm going in 1 week. Okay, 1 week. Imagine. It's a quite easy. Bado. Hey, bado. Times two. That's a little king of surprises. Lazima tuifanye times two. Okay. Lakini she has done the best. Okay. Decoration manzi hapa iko poa. Pink. Mapapo. Magold. Lakini pia nuna pia mimi nimefuata theme. Dior. Niko na ka gold mahali. Na birthday yako itakuwa Nairobi ama itakuwa nje Nairobi? Okay, itakuwa Nairobi lakini pia naenda Maldives yangu mimi peke yangu. Ya watu tutakuwa pamoja alafu mimi naenda Maldives. Okay. Yeah. Alafu utatuintroduzia mtu. Mtu? Eh. Mimi ni siku ya birthday. Eh. Mtu wako. Mtu wangu. Eh. Naona ni kama tunafuata mtu the same. Ati jama wewe mimi siko huko. Hapana siko mimi nimetoka. Nilitoka huko. Nilitokana na Haji. Mimi na Haji hakuna bwana. Sawa. Sawa. Drip. Ulinunua pizza viatu? Hivi ni import. Kutoka wapi? Dubai. Hii saa inaitwa December. Kama unajua hii saa. Import kutoka wapi? Kwa wenye wanaijua. Kutoka wapi hiyo? Hiyo ni Turkey. Turkey. Belt. Hii ni hapa tu mtaani. Hii ni Dion. Sivangi vitu fake. For the first time, nimevaa kitu fake. Okay. Siku ana mshipi ingine. Ati ha! Uko na vipi vingine ukavaa Dio? Sawa. Have a chair, my brother. Ringtone, death of birth. A real name. A lot of people know him as Ringtone, but his real name is Alex Apoko. He was born 1994 in Kisii County. As for 2020. How old is that age? Birthday ya Eve bado haijaanza lakini mambo yashaanza kuchemka. Ringtone Apoko age ndio hiyo. But you can always edit Google. You know that? Fire. So guys, yeah. That's what you have to do.